sahau ku subscribe, ku like, ku comment, ku share na ku turn on notification. Chat TV tukikuletea habari za magazeti leo tarehe 21 ya mwezi wa 8 mwaka 2020, siku yako pendwa kabisa ya Ijumaa. Tukianza na gazeti la Nipashe upande wa michezo, kuna habari zifuatazo. Lewandowski na rekodi UEFA, ni kwamba Lewandowski ana rekodi nzuri kabisa huko UEFA. Yanga ya tetema da, Mo Diamond watikisa, Senzo atambulishwa, bosi Simba amchambua akianika mazito. Mkoko Kisinda watua, na hii ni habari kuhusiana na shango ambalo linaendelea pale Jangwani baada ya kuweza kuwapokea wachezaji wao wakali kabisa ambao wametua pale Jangwani. Pia kwa upande wa Simba ni kwamba Mona Diamond ndio ameendelea kutikisa baada ya kutangaza mambo mengi siku ya Simba Day. Ukija katika kupendwa kabisa la habari leo upande wa michezo, kuna habari zifuatazo. Mashabiki ligi mabingwa Ulaya kuzawadiwa. Hii ni habari kuhusiana na masuala mazima ya UEFA. Liverpool kuanza msimu na Reds, ni kwamba Liverpool mechi yao ya kwanza kabisa itaanza na Reds. Walevi kubanwa Simba, ni kwamba wachezaji wa Levi hawana nafasi pale Simba. Mapokezi mapro Yanga usipime, mapokezi ya wachezaji ambao wametua Jangwani pale yalikuwa sio mchezo. Tanzania kuivaa Tunisia Novemba, hii ni mechi kati ya timu ya taifa ya Tanzania na Tunisia. Wakati kuja katika zetu kupendwa kabisa la jiji upande wa michezo, kuna habari zifuatazo. Wenga ajuta kumuuza Gnabry, hii ni habari kuhusiana na kocha wa zamani wa Arsenal. Mapokezi ya Kisinda Mukoko gumzo, ni kama mapokezi ya wachezaji hawa ambao wametua Jangwani pale sio mchezo kweli kweli. Liverpool kuanza na Reds EPL, ni kama mechi ya kwanza ya Liverpool ni zidi ya Reds pale EPL. Stars kuanza ugenini kufuzu AFCON 2021 ambapo wataanza na Tunisia. Ukija kazako pendwa kabisa la jamvi la habari upande wa michezo, kuna habari zifuatazo. Kisa usaliti wa Lei Chuchu Hansi kuja na tamthilia yenye mkasa huo. Hii ni habari kuhusiana na Chuchu Hansi. Wakati sehemu ya chini kuna habari zifuatazo. Chama atua da kuibuka Simba Day. Louis Mixon kaenda kuoa kwao. Yanga yamtambulisha Senzo, ni kwamba klabu ya Yanga imemtambulisha Senzo rasmi kabisa. CCM yateua wana michezo na wasanii kugombea ubunge. Wamo Tarimba, Sanga, Mwana FA na Babutali. Hii ni habari kuhusiana masuala mazima ya uchaguzi. Wakati kuja katika gazeti lako pendwa kabisa la Mwana Sporti sehemu za nyuma, kuna habari zifuatazo. Tetesi za mastaa majuu, hii ni habari kutoka ukurasa wa 5. Chelsea yajaribu bahati yake kwa Thiago Silva, ni kwamba Chelsea inataka kumnyakua Thiago Silva. Wakati sehemu kubwa kabisa ya gazeti hili kuna habari zifuatazo. Mziki mnene Liverpool kuanza na visiki England, ni kwamba mechi za kwanza kwanza za Liverpool sio mchezo. Kuna mechi yao dhidi ya Leeds, pia Chelsea, Arsenal, Aston Villa, Everton. Hasa ukija kwanza kupendwa kabisa la Mwana Sport sehemu za mbele, kuna habari zifuatazo. Kwani sisi na wao lini? Yanga yashusha makocha wawili, mastaa watano wa Kongo wafunga airport Msimbazi. Ni kwamba klabu ya Yanga imeshusha makocha wawili, pia imeshusha mastaa zaidi ya watano siku ya jana, na mpaka sasa ni kwamba wana nia ya kucheza na Simba. Na maana muuliza kwani sisi na wao lini, ni kwamba Yanga wanamzuka kweli kweli. Mugalu Onyango moto kweli kweli, hii ni habari kutoka pale Msimbazi. Dewiji amaliza ubishi, habari hii inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti hili. Koeman ampigia magoti Messi, hii ni habari kuhusiana na kocha mpya ambaye ametoa Barcelona na mchezaji Messi. Tukimaliza na gazeti la Champion upande wa michezo, kuna habari zifuatazo. Simba yafungukia bilioni moja za kumuuza Konde Boy, ni habari kutoka pale Simba. Shigongo FA waula kuania ubunge CCM. Mapokezi ya Tuisila Tonombe kufulu, hii ni habari kuhusiana na mapokezi ambao Yanga wameyafanya kwa kuwapokea wachezaji wao Tonombe na Tuisila. Mamia wafurika kuwapokea uwanja wa ndege. Hesi abebwa juu juu kwenye kiti cha kifalme. Urafiki wa Morrison Mkude wazua jambo Simba, ni kwamba kuna ukaribu mkubwa kabisa kati ya mchezaji Morrison na Mkude. Hatimaye bosi Senzo atambulishwa rasmi Yanga, ni kwamba klabu ya Yanga imemtambulisha rasmi Senzo.
kocha Yanga kwa baria Simba wamepata mwamba. Ni kwamba kocha wa Yanga anasema kwamba Simba wamepata kifaa baada ya kumshusha Bwalya. Kwa hiyo kocha wa Yanga mwenyewe ametambua kwamba Bwalya sio mchezo. Kwa leo tunaishia hapo, na kwamba usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare, pia kutani on notification. Asante na karibu tena.